Haya ni marejeo ya kichupa kilichopita. Kwenye kichupa kilichopita tulisema umeme ni nishati asilia na ipo katika mazingira, na kwenye mazingira kuna mata. Mata imeundwa kwa atom. Na tulisema kuwa atom imeundwa na viambata vitatu: elektroni ambayo ni hasi, protoni ambayo ni chanya, neutroni ambayo ni haina chaji, yani sifuri. Na tulisema elektroni ni nyepesi, chaji yake ni hasi na ipo katika mwendo. Vile vile tulisema muundo wa atomia kuwa katikati kuna protoni na neutroni, na elektroni inaizunguka hivi vyote viwili. Elektroni inaizunguka protoni na neutroni, na protoni na neutroni kwa ujumla wake huitwa nucleus. Tulisema kuwa protoni chaji yake ni chanya, pia ni nzito kuliko elektroni. Vile vile wingi wa protoni ndio ambao hufanya aina ya atomu ambazo zipo. Asante. Leo tunaendelea na elektroni kwenye kichupa hiki. Sifa ni nyepesi na ipo mara 1837 zaidi ya protoni. Vile vile elektroni ipo katika mwendo wakati wote. Chaji yake ni hasi. Hizo ndo sifa za elektroni. Sasa kumbuka kuwa atomu, tulisema atomu aina tofauti zikiungana huitwa elementi. Atomu aina moja zikiungana huitwa elementi. Mfano wa elementi ni chuma, kopa, karboni, aluminium na kadhalika. Hiyo ni mifano ya elementi. Kuhusiana na atomu ni kwamba atomu kumbe ndani yake kuna elektroni, na elektroni zipo huru, yani zipo katika mwendo. Angalia, hiki ni kipitishi ama conductor, na ni elementi aina ya kopa. Ndani yake kuna elektroni nyingi kwa sababu kuna, na hizi elektroni zipo katika mwendo na zipo nyingi, na mwendo wake ni mwendo hobela, yani mwendo hovyo hovyo usio na mpangilio. Sasa tumesema kuwa kwenye atomu kuna elektroni. Atomu zipo nyingi, kwa elektroni zitakuwa nyingi ndani yake kwenye hiyo kopa. Ni kama bahari ya elektroni. Elewa, kwenye kopa au element kuna atomu nyingi, hivyo kuna elektroni nyingi zinazofanya kuwa na bahari ya elektroni. Sasa hizi elektroni tunataka ziwe katika uelekeo mmoja, yani ziende katika uelekeo mmoja, uelekeo maalum. Tunahitaji elektroni ambazo zipo katika mwendo hovyo ziwe na uelekeo maalum. Zinapojiongea zijiongee katika uelekeo maalum. Hapa tutahitaji msukumo, chanzo cha msukumo kuzifanya hizi elektroni ziwe na uelekeo maalum. Kwa hiyo chanzo kitakachosababisha msukumo kinahitajika, na hicho chanzo huwa kinaweza kuwa kama pump, au tunaweza kusema ni voltage. Kama una elektroni zinakwenda kulia, basi huu mtiririko wa elektroni unaacha kitu nyuma yake kinachoitwa mkondo. Mkondo, mshale wa kijani huo ni mkondo, kutokana na msukumo ambao chanzo chake ni voltage. Mfano katika bwawa la maji ni kama elektroni, na huo mtiririko wa elektroni unaacha mkondo nyuma, na bwawa kinaweza kuwa chanzo cha msukumo, ambapo katika umeme tunaweza kusema chanzo cha voltage. Kwa hiyo huu mfereji, hiki ndicho kipitishi, mfano wake ni kama kopa. Sasa
Katika umeme ni kuwa kwamba elektroni ni kibeba chaji na kondakta ni kama mfereji, ni kipitishi cha chaji, na mkondo huachwa baada ya elektroni kupita. Na ili vyote vifanyike, msukumo au msongo au chanzo cha voltage kinahitajika. Kumbe basi, katika umeme kuna aina mbili za umeme. Kuna umeme tuli na umeme mwendo. Tuziangazie hizi aina mbili za umeme. Tuanze na umeme tuli. Kwenye umeme tuli, chaji inapokuwa katika utulivu au unapokuwa haitembei, basi huo unaitwa umeme tuli. Mfano umeme tuli ni radi na kumbuka lile jaribio. Namba mbili ni umeme mwendo au umeme mkondo. Umeme mkondo ni nini? Chaji inapokuwa katika mwendo, basi huwa tunaita umeme mwendo. Umeme mkondo ndio ambao tunatumia katika majumba yetu sana haswa. Sasa tunajikita katika umeme mwendo. Tujiulize nini maana ya chaji, kwa sababu tumelisema sana chaji. Nini maana yake? Chaji ni hali ya mata. Hali ya mata kuwa hasi au chanya, basi huwa tunaita chaji. Hali ya mata kuwa hasi au chanya, tunaita chaji. Sasa chaji alama yake ni Q. Tutatumia Q kama kiwango cha chaji. Kizio cha chaji au kipimio cha chaji ni Coulomb. Hili ni jina la mwanasayansi alikuwa anaitwa Coulomb, na kifupisho chake ni C. Kwa kizio maana yake ni kipimio. Kama vile ambavyo unaweza kupima maji katika lita, unaweza kupima nyama katika kilo na kadhalika. Tukisema lita 2, kilo 2. Kwa hiyo chaji au Q, kiwango cha chaji hupimwa kwa katika Coulomb ambao ni C. Kwa hiyo chaji maana yake ni nini? Chaji ikiwa katika utulivu, basi tunakuwa na umeme tuli. Chaji ikiwa katika utulivu, tunakuwa na umeme tuli. Lakini chaji ikiwa katika mwendo, basi tunakuwa na umeme mwendo au umeme mkondo, ama mkondo hutengenezeka. Kwa kifupi, umeme mkondo. Umeme mkondo maana yake ni nini? Ni pale ambapo chaji inakuwa katika mwendo. Mfano, chaji Q ikaenda kutoka nukta moja hadi nukta nyingine, basi inakuwa imesababisha mkondo. Kwa hiyo huu ni mwelekeo wa chaji Q, kwa nyuma yake inakuwa imeacha mkondo. Kwa hiyo mkondo, tunaposema mkondo maana yake ni chaji katika mwendo. Ndiyo maana ya mkondo. Mkondo maana yake nini? Ili kupata tafsiri ya mkondo, angalia, tumesema kwamba ukiwa kwenye kondakta kuna elektroni zinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama chaji. Kwa hiyo kumbe Q ni kiwango cha chaji. Tufanye kwamba kimepita katika eneo hili kwa muda T. Kwa hiyo kwenye kondakta, chaji kwa maana E au Q inapokuwa inatoka kutoka kushoto kwenda kulia, inatengeneza mkondo kwa nyuma. Sasa kiwango tunataka kujua kiwango cha chaji kwa maana Q kilichopita katika muda T, ambao huu muda unapimwa katika sekunde.
Kwa hiyo hapa ni kuwa tukichukua chaji tukakaa kwa muda, huo ni mkondo ambao I sasa na Q gawa kwa T, ambapo mkondo ni I, Q ni chaji na T ni muda. Mfano, kama kiwango cha chaji sawa na coulombs 200 kinapita kwenye waya wa shaba kwa muda wa dakika 5. Swali, je, mkondo ni sawa na ngapi ama ni sawa na kiasi gani? Swali hili, kiwango cha chaji ni coulombs 200, muda ni dakika 5. Je, mkondo sasa na ngapi? Kumbuka mkondo sawa na Q gawa kwa T. Lakini dakika hizo 5 ni sawa na dakika 300. Kwa 200 gawa kwa 300 unapata 0.66, ambapo tukikaribishia na kuja kwa 0.67. Kwa mkondo sawa na 0.67 coulombs kwa sekunde. Twende zaidi. Ni kwamba kulumbu kumbe gawa kwa sekunde, yani kulumbu nikigawa kwa sekunde C, napata ampere. Kwa hiyo kizio cha mkondo ni ampere, yani A. Na mkondo manake kumbe unapimwa katika ampere. Kwa hiyo kifaa kinachotumika kupima ampere huitwa ammeter, kinachotumika kupima mkondo huitwa